Mheshimiwa Wanga, umekaribishwa sana Nyamira. Sante kwa kuomboleza pamoja nasi. The family, the sitting arrangement. Baada ya hiyo kamba, undegwe nsikransi te makikaye kambe ya se family. Otbirogo chiro inye, ekero ya getangani, ebiya kabere, egia gatatu, egia kane. Uimo kekuru waromora, the nuclear family wanaingia sasa hivi. After kambe, ibu nete tego, our security officer, I can see you there. The first seat, second, and the third, back and forth. Wasimame, wachukue zile viti za nyuma. Tafadhali tusaidiane Nyarinda, I will ask you to go there. After za ya pili, ya tatu, mpaka ya ine. Wasimame, wakae kwenda nyuma, kwa sababu hiyo ndio direction tumepokea. As we continue, tutaendelea kuwapea matangazo mengine. Karibu kwaya. Siwezi narudi kwako. Hapa ni mwisho. Hapa ni mwisho. Mwisho wa yote. Mwisho wa yote. Wake Yesu mimi nikiumbe.
Thank you.